Haya wadau, mzigo huo Salasala Kilimaewa almaarufu kwa Kitenge panaitwa. Mbele yenu kushoto, hiyo ndo barabara ya mtaa kuingia kwenye nyumba yetu hii inayouzwa. Mnaiona kwa mbele hapo, yenye geti la brown, fence yake ndo hiyo yenye tata yap. Hii nyumba iko Salasala Kilimaewa kama nilivyosema awali, almaarufu kwa Kitenge. Umbali kutoka main road ni kama almost dakika 8 hivi 9 kwa gari, kwa miguu ni bodaboda bukubuku tu. So let's go inside, nyumba hii inauzwa. Tuende sasa kaione mandhari yake kwa nje. Hii ni compound yake. Hii nyumba inauzwa. Eneo lake lina ukubwa wa square meter 1095. Ukiingia hapa unaona this is garden, sema tu kwa sasa tulikosa mtu wa kutuangalizia vizuri, so unaweza kaiona kama majani yame nani, lakini pale kuna bomba. This is outside look, kama mnavyoiona nyumba ni nzuri ya kisasa. In details, nyumba ina vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne, viwili ni master. Ina dining, ina sebule, ina jiko zuri lenye makabati, ina choo na bafu vya ndani vya public. Nyumba bana hii ina sales agreement, ila eneo limeshapimwa. Mtu atakayenunua ataenda kufanya process za hati kwa jina lake, sasa itatoka. So hapa kuna ngazi, sasa naanza kusogelea. Anza kusogelea mali yetu inayouzwa. Una muonekano wake wa nje. You see, maona. Itatembea hapa ili muweze kuona. Eneo lote ndo hili. Ina parking kubwa kabisa. Nje kuna paving blocks kama mnavyoona. Na kuna sehemu ya garden, sema tu. Kwa sasa. Sasa hapa nimekaa, utaweza kuona vizuri. Hii ndo view ya nyumba. Geti liko pale. Eneo garden safi. So naanza kusogea kwenda other side za nyumba. Maona hii ndo display yake ya mbele, ambapo tazunguka kwanza nyumba kwa nje, ili nikiingia kwenye utalii wa ndani niwe nishamalizana na nje. Maona parking space hiyo. Yep. Hii ndo nyumba yetu kwa nyuma. Yes. Maona safi, chumba za kuanika nguo kwa nyuma. Ina boycott ya chumba kimoja hiki hapa, whether baadaye cha mlinzi whatever. Kipita hapa sehemu ya kuweka sim tank imeshushwa for the time being. Kwa nyuma huku sasa, mimi nilikuwa mbele kule. Kwa nyuma huku ukiingia unaingia jikoni, huu ni mlango wa jikoni. Ukiingia tu hapa unakutana na jiko, ili ndio jiko lake. As you see, jiko zuri, kabati safi, mninga. Then uki kwa pembeni yake hapa ni dining room. In the dining room yake, ambapo kija hivi tazamana na sitting room. In the sitting yake hapa ni nzuri ya kisasa jamani. Huu ndo utalii wenyewe wa ndani, anaonyesha utalii wa ndani. Unaona bana, kikaa hivi dining ndio kule, na hapa kuna mlango mkubwa wa kuingia sitting, ambao ukiwa umekaa sebleni ukichungulia hivi unaweza ukaona hivyo. Nadhani submission leo. So nikigeuka hapa naingia, kuna corridor, alafu kulia hapa immediate nakutana na master bedroom. Hii ndio master bedroom, kile chumba cha master. Chumba ni kikubwa. Chumba ni kikubwa, chumba ni kizuri. So, ndio choo chake.
Ciao nzuri kabisa pale. Leo sitakubwaje sana. Nimevurugwa. Unaona bana? Kwa hiyo kutoka hapa then unarudi kwenye corridor ambapo tunaendelea still. Ciao ni cheni master, hiki ni chumba kushoto tena, hiki ni chumba kingine. Unaona? Chumba cha kawaida hichi. Vyumba ni chama ni vinne. Ah, vyumba vinne ya. Vyumba ni vinne. Ya, yeah, hiki chumba kingine. Alafu kitoka hapa kuna sink hapa ndo public. Unaona, public toilet hiyo hapo. Yup. Then unaingia kulia. No, no. I'm mistaken. Vyumba vya kulala ni viwili. Ambapo vyumba vya kulala ni vitatu. Kimoja, viwili ndo master. Hii ni chumba kingine cha pili ambacho na chenyewe nacho ni master. Unaona eh? Kwa hiyo vyumba viko vitatu. Sorry. Vyumba vitatu. Hiki ndo cha tatu. Master ndo mbili. Katika vitatu viwili ndo master. Okay. Unaona eh? So this. Tarudia mlango wangu wa jikoni hapa. Unaona? Kitchen kutokea hapo, natokea kitchen. Then hivyo. Unaona? Tena tunaenda nje. I'm about to finish my video. See, kuna sink tank, kuna nini. Then tunatoka tuko mbele. Kwa ukikaa hivi unaona view ya nyumba yako. Sofa, huu ndo mlango wa sebuleni ule ambao nilionyesheni kwa ndani. Nyumba yetu ndo hii. Compound yake ndo hiyo. Square meter 1095. Ni nyumba na vyumba vitatu. Yeah, vyumba ni vitatu vya kulala. Katika vyumba vitatu, vyumba viwili ndo master sasa. Vyumba viwili ndo master. Nyumba ina umeme wa luku, ina maji ya Dawasco. Yep. So far nadhani maelezo mengine ya bei, each and everything ambacho labda sijakisema kibinadamu nimesahau. Mtasoma kwenye caption hapo. Vile vile msisahau wale mnaohitaji properties za kununua, kupangisha, wherever ambao nikiposti kitu mnachelewa kukiona, vile vile mnaweza mka kwenye bio yangu hapo kuna kidole kimuoneshea link hapo. Mnaweza mkagusa link ya blue mkaingia mka subscribe YouTube channel yangu hapo Dali Mwanamke Real Estate, ili ninapoposti vitu kama hivi vizuri unakuwa unapata alert, unakuwa wa kwanza kukiona. Unaona bana? Subscribe my YouTube channel pale, naombeni that blue link kwenye bio yangu namna hiyo. Vile vile msisahau kuni follow. Corona ikiisha tuendelee kuburudishana na kuenjoy kwenye events mbalimbali MC mtaenjoy. Vile vile mnaweza mkani follow hapo. Umeona eh? Namna hiyo. Basi sawa, karibuni.